Ripoti za hivi punde zinaonyesha kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amefikishwa mahakamani mwezi mmoja baada ya kutoa taarifa kuhusu jaji mkuu. Kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyoangaziwa kwenye runinga ya Citizen nchini Kenya, kiongozi wa pili ameshtakiwa na tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu ya Kenya kufuatia matamshi yake kuhusu jaji Esther Maina. Kulingana na ombi lao, KNHRC inadai DP Gachagua hakufaa kutoa matamshi ya ufisadi dhidi ya jaji. Nikinukuu, tamko kwamba matamshi yake ni madai ya ufisadi ambayo hayajadhibitishwa ni tishio kwa utu wa haki Maina, inasomeka ombi hilo. Nikirejelea chapisho la Citizen Digital mtandaoni, a month after Deputy President Rigathi Gachagua dropped a planned petition against High Court Judge Esther Maina, the Kenya Human Rights Commission, KHRC, and Muslim for Human Rights, Muhuri, are now demanding an apology. In their petition filed in court, the two human rights organizations argue that the Deputy President's intended action against the judge has subjected the judicial arm of the government to a state of ridicule and embarrassment. Ikumbuko kuwa DP Gachagua alikuwa amepanga kuwasilisha ombi la kutaka kuondolewa kwa jaji Maina, lakini baadaye akabadili uamuzi wake. Kwa upande mwingine, Rais William Ruto bado anashawishi uungwaji mkono kwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, ambaye anatafuta kuchukua nafasi ya Musa Faki kama mwenyekiti ajaye wa AU. Haya yanajiri baada ya kuwataka wanachama wa IALA kuunga mkono uwaniaji wa bwana Odinga, akisema yeye ndiye mtu kamili wa kuongoza Afrika. Kutokana na hali hiyo, jumuiya ya Afrika Mashariki inadaiwa kukubali kuwa na mgombea mmoja wa Umoja wa Afrika, huku bwana Odinga akipata unguaji mkono mkubwa. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu. Shukran kwa kutazama.